So, labda mwingine na demo kwa zeri lakao na mnaweza tuchomeza. Demo account. Sawa basi. So, hii kitu ya kwanza inaitwa expert option. Hii expert option ni very easy kwa like beginner tu kwa hela tu ni rahisi. Yaani kusome kama wewe utaelewa. Tufunze tu basic. Sasa ndio hizo. Aha. Hapo unaweza buy sahi. Ama sell. Na zingine na pesa kwa mahitaji. So vile graph ikipanda inamaanisha? Hiyo ina buy, ikienda pia ina sell. So hii ni duration, tuseme time. So una choose any buy ama sell? Pano choose any, ukianalyze na una, ndio utajua kama una buy ama uta sell. Utaona kama una sell. So unaekea wapi, doza kwa zenye wadai? Unaona hapa hivi, hapa kwa investment. Hapa ndio una choose, unaona kama saizi tumewekea 10. Hapo hapa hivi kuna duration. Unaweza tumia either 30 seconds ama unaweza tumia 1 minute, 2 minutes ama 3 minutes hivyo. Kwa sasa wacha tutumie ya 30 seconds. 30 seconds inamaanisha 30 seconds inamaanisha unaona kama saizi ukiekelea tu sahi. Uhesabu 1 2 3 hadi 30 seconds. Kama ulikuwa umeweka buy na iko saidia na hii kitu iko juu itakuwa umemake profit. Lakini kienda chini kwa hivyo ni bahati. Bahati ni unaelewa, unaelewa. Unafaa jaribu basi. Sasa ni kama hii graph unachukua kama ya za 30 seconds mingi. So unaangalia inachezea wapi. Kama ukiangalia usiona hapa, usiona ijakuwa ikisenda hapa. Unaona so unaona mostly kwa nini? Ina mostly kwa uptrend hapo but iko constant sasa hivi. Ah, hapo account hajaribu basi. Sasa tupatie pia si tujaribu. Ndio hiyo ni demo ndio. Acha tumie ni demo ndio hiyo. So hapa hivi ukiangalia hapa sasa si kaka vile nimekuelezea sasa hivi unaona? Sasa hivi maybe unaweza mu cheza na sana ama buy. Unaona aje tu sana mbona unataka. Ah, wacha kila mtu afikirie. Wacha nchukue sell. Tumeweka nini? Tumeweka hapa, nimekuwekea lead account. Acha tukuwekee demo. Kwa lead account acha tukuwekee demo. Ukamjenga name. Bas. Ndio hiyo sasa. Unaweza amua sasa. Sell ama buy. Amua. Sasa unaona isha sell hapa. So hii duration yako ikiisha hii kitu iko huko juu, unaona hii line yako simeka sell. So but unaweza change duration. Sasa hii was change. Usheke leo ready. So uko on the profit. Sasa uko on the. Sasa hii unajua that seconds ikiisha ikuwa nini? Ikuwa ikisell uko on profit. Lakini ikikuwa juu utakuwa on. Ah, umeona profit. Simeona shit. Acha ime nini? Umeluzi. Haya, chambe mito chambe. Aha, try. Either ubaya mwusel. Ukiangalia hiyo, unaona kama itaenda wapi. Wewe, unaweza try tu kunini. Kuanalyze. Kuanalyze, wana tu. Unaona itaenda wapi. Bae, acha ni bae. Haya, bae, bae. Haya, bae. Haya, bae, chatuone. Kumbavu zangu. Sinaona, ameme profit. Look here. Unaona $18. Sinaona si demo hapa silikuwa 10,000. Sasa hii huyu aka lose ikakuwa? Ikakuwa si aka lose ilikuwa 99.80. So afu ya kuweka sana imekuwa hadi 99.98. Umeona it's very easy.
It's very easy. I'm going to go to the next one. Yeah, indicators, unaweza tumia indicators. Indicators za kusaidia kujua kama ita buy ama ita sell. So unaziweka tu hapa, like za kuguide kujua kama itaenda juu ama chini. In many instances, ita like simu imesema itaenda buy, na weke buy, itaenda buy. Kama una indicators, unajua unaweza make judgment yako niende wrong. But kuna indicators za kusaidia kumake your judgment. Juu time frame. Sa zingine tuna kitu unaweza tumia uptrend ama downtrend. Hizo. Afsa uptrend ni kumaanisha aje? Uptrend ni kumaanisha unaweza pata tuseme ni kumaanisha aje? Si sasa hii inachezea hapo. Sinaona sasa hizi inachezea 1.086765 hapo. So kumaanisha aje? Kumaanisha aje? Ikakuwa ni uptrend, kumaanisha uptrend ni inamaanisha like itabaye like itashinda ikibuy graph inapanda tu. Inaenda inabuy tu. Unaona kama hii unaona imepanda. So next igenda ipande. So igenda ikipanda. Baada unaona inashuka hapa tu. Then ipande tena hivyo. Downtrend ni vice versa. Sasa inashuka. So unaona hii inapanda hivyo. Sasa hii downtrend sasa ingekuwa inashuka. So kama ukiona inashuka uwezi buy na unaona ina indico downtrend. So una sell. Umeona? Hizo ni some of the strategies. But strategies ni kuna mingi sana. Unaweza angalia nini? Unaona hapa hivi uki close on positions. Alafu unajua unaona hapa kwa time. Utakoki unajua hapa hivi ukiweka kama una trade na 1 minute. Make sure kama una trade na 1 minute ama that seconds ama 2 minutes. Make sure umeweka nini unaona hizi positions zako. Unaweza kuna venye uki kwa hii view utaweka hizo lines. So unaweka hii line unaweka hizo lines like ziangalia if like market imekuwaje for time frame ya 30 seconds ama ya 1 minute so una analyze some before you time unaweka trade unaweka kama 30 seconds na analyze unaangalia za last 30 seconds kama 100 so unachora hizo line kumaanisha like haikupita hapa so unajua kama ilikuwa ina sell ama ilikuwa ina estimation yake ilikuwa na estimation ya market itachezea una try to gain insights za hiyo graph. So tumeelezea mnaona aje ni ngumu ama ni rahisi? Ni rahisi. Na kwa sababu mbona la hiyo graph hebu angalia saa hizi. Sasa unaona aje? Hebu mkiangalia. Inaka? More of uptrend. So babasi ikuwa more of uptrend utatumia nini? Basi tutabai. Haya, tuacha tuone. Acha tuone. It's very easy. Sasa ukiongeza strategies ni hivyo. Si kuingia tu ativu kwa market. Strategies tu peke yake. Naona wamejua ni uptrend, naona. Naona iko mbele. Vacation is a must. Isha nini? We want mula baby, we want money. Ndio hiyo. Manze. Ndio. Kumbe ni rahisi hivi. Ni rahisi. Ona. No. So unaelewa. So tunataka hapa. Umeona? So guys, the deal is too good, man. So guys, afu mcheki onini kwa page yangu kuna link. That hiyo link iko na nini? Iko na page zetu za iko na page yangu ya nini? Ya nini inaitwaje? Yeah. Hapo za nawapea strategies na signals like as in hapo nitawapea strategies in my TG group. So guys, don't forget to register using the link on my bio. Link zote ziko hapo na for beginners na wenye wako experienced traders, anyone can join. Let's make money together with Expert Option.